Mama. Be. Etu wewe una wivu. Nao wivu tena wa kuua. Mimi kulishi. Una maana gani? Mzako baba. Fanya nini? Baba akafanya nini? Msikilize kwanza mtoto basi anasema wewe umemsikia unajua ndio kitu anasema tena. Ameshaanza kuniambia mimi. Ah wewe. Oa vipi? Nakuja sasa hivi sema dogo anasumbua na dogo anakataa kulala. Ah rafiki yangu unayumba kweli. Wewe usimtilie vivali ya mkidogo tu analala huyo. Mtilie valia. Eh wewe mtilie valia mkidogo tu analala bwana huyo. Okay poa siko ndani. Wewe subiri subiri sasa hivi mwanangu chapo basi nakuja. Haya. Nilikuwa naongea na mama mdogo. Anakusalimia sasa. Vipi niko kuwekea juice huni au chakula? Yako hii hapa ya kwangu, sawa? Ngoja niangalie simu. Huh? Oya vipi mwana mkodoka shalala au? Mmefeli cha ajabu kalala yeye. Binadamu wa kwanza? Oh, binadamu wa kwanza anaitwa Zinja Slopas. Sawa? Adamu. Odi. Karibu. Asante. Babako yuko? Hayupo. Kamwite. Nakuja. Aya. Oh, wageni. Karibu. Vipi tena mai? Mkono ndio. Mkono ufanya nini tena? Hatari kwa afya yako. Kwa afya yangu? Ndio.